Habari za asubuhi. Leo ni siku njema sana, ni tarehe 7 ya mwezi wa 7. Tunaadhimisha siku ya lugha ya Kiswahili duniani. Maua Association inawatakia maadhimisho mema kabisa ya siku ya lugha ya Kiswahili duniani kote, na tusisahau watoto wetu wapendwa, kuzidi kuwafahamisha kuhusu Kiswahili. Waipende lugha yao, waithamini lugha yao. Siku njema kabisa kwenu wote ya lugha ya Kiswahili duniani. Asanteni sana.